Right! Isani abika! Sani wa abika, sani wa abika, ni wako minangweni kutikuwa kapezi dhome. Na matuku matale maiki leko, matuku matale maiki leko. Anenge masaya matale mabiko omana. Niwana ya geta obikesa, haumete mitambo ni design, nyesu na aizi yoka aliko, mitambo ni kifese kali. Eta wabiezi kaviru, wadhi mito wawenda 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 nengengwe aje nenda wabubasi, agela mwenye nda komata, nyuite jayi. To wazuka lewe ya seo, wadhi wanundu mamino omo wazuma wai. Anenge na mbigire, sawa muna wendo, Wilson kiyo kumakale kwa siyadu zwikito mbea baadu zini chalola. Wana unyuma ya koso unkandansi mambo kwa ziani ya na wendo wangu. Sandi sana ningi Winston kiyo kama kawida wako kuna zimu na ikisebeni. What is wrong with you? Anyway, ni aje bro. Fiti sana. Diyo, anani zongi yenge. Lizao vyo kabisa. Ayo zongi. Yonini mbiyesi kabino mwene? Iti wano. Agi ya ingumba ndi yana mwene. Ngumba has no the size. Yani no size as ngumba like honor. No size as nguma as honor. Yani, exactly. Na hivyo nguwa mugamba waisi. Mugamba waisi nguma ndi anamu. Nguma ndi anamu ya. Na tuwa mga teka azu wakamba maisha la mishia wetina. Unu maanwanyo unu ngona alabisa nguwa wakilishire. Kaya au na mwenu matuwa kagumanga. Ngukone kateka wandiki zoni mulu mwede mulu na mwede mulu wa niwa. Nikzoni moli, mutuwa moli, mudeu moli, taea moli, taea, au na mwenyu, matuko maku, monge legele. Usually Nikzoni moli is one of my best friends. So, nilikuwa na muwakilisha na familia yake. I know, si minatomia wende mambroa na majini. Aye, ni jamaa razoma yungwe secondary. Kwa lika ilobi yume kuwasol, tafuko boda hatu wasioka ingi, tibayu, bado tiende na kuwasol na hake. Ayo muna amine tambua kazi ya, kwenye kwa hini kwa mbeo, kumelana ambeo tetuka. Ayo muna mbeo ya doa wali wako. Thank you, thank you. Kumelana tetuka ya ambeo kuziki 7 live. Kwa hiko za request. Ehi da meche kana male ya kwenye inone, yedise kwa inone ya mbeo. Ito mbeo ya mbeo ya mbeo ya mbeo ya mbeo ya mbeo ya real name. Kwa hivyo mundu mioka indopuwe mpesa ni yaani ni kana mwone hizi yitwa nesa. Kwa hivyo hizi hizi wana yokazi hima nani alika pesa kwa kwa. Jita wa Eric Mutuku wa Mwinzi. Yuri ya ziru yege bandi. Eric Mutuku wa Mwinzi. Gumba ba? Gumba kizao mbumbune. Haa ya ma Uni Village. Niwe 30 meter Banana Island. Banana Island. Yes. Oh, nima Uni Village. Niyo. Sika nimi muna au. Muna hawa kisao bumbu ni maiza tindikazi yao kita umbea ni wafutu. Ni muna hawa lao unza uvazia. Unza uvazia. Mwana kwenza hati hilo kona uvazia. Kwa huwa kapika wawune na mwabuta wea. Haka kila mawuyu nda yebeka. Mani karibu sana mbeni wa mekamu. Thank you, thank you. Mechambo ya Kamba TV. Thank you very much. Setuka. Ii. Nene na odudia joma. Odudia joma. Kama kwa. Yani ayo ni broom. Ayo ni broom. Metallic. Nene ni kane metallic. Metallic. Noma sana. Awe mrembo moja kwa maura wewe ugeze. Boka ngule ni manara ndo na kwa wewe hapa kumbe na. Wewe wa fake sio fake mwangangi na oke kwa kesi kwa mbe. This weekend I'm chilling in my runda house. Ni dele bias kaviru. Ila zia yeye umeke kendo yeye kwa wewe mwe kile lolo yeye kwa ndani zia komonda. Noma sana. Aita wara. Era wa fake mwangangi. Fake mwangangi. Wamu kuna kizi kana wamu ya mingi. Na mutumi ya keo wa unu kukose ya wawu. Peri mangaki masa, you are best musician ever. Thank you very much. It's within. Kwanza ya mbele ndo kuwana vibaya sana. Kukwana wa vibration. Muna, safari mea music. Muna neneze wa wakia na wendo wakia neneze wakia YouTube neve ya. Kazi ulianza kitambo ba. Asani ma yao meki viti nunu ma yao me sini wadi webo geso tu mama manika. Nye nambi ya wadi tene. 2013 na release ya wadi wako ambe. 2013 na ye campus first year. Yes. Na ndi release wadi osu na ye kaile na uma ushago. Nunu I was a teacher by the way. Nifanya kuwacha kazi. Wadi wa alimu. Na yu osu usani wa nzumbwa. Nasome tete kuzi secondary school. Fasi na luga.
Zamiati, touch me. Yes, now I have a stage where are you like, I feel no, I need to go to urban area. Nifanye vitu zangu, vitu zangu. So na waka kuhu Nairobi, na waka ni mandate studio. Na wataka studio fulani kaya wano. Kani rekodi ya wadi weta mwanafunzi. So, in that time nikuwa najua nitavuma haraka, nikuwe na pesa. Wezi mwana nguma. Nguma yu gana imbeza, nye kiyama kuibani. Nguma kwa zisho mbezi. Nguma zi ugana imbeza, nye kala. Ne nukendo ya tangale ya kwanziyo, nituki muno. So, ila nekie video yezu. Nuna shoot ye video ya, in fact, na iwete 1500 kushoot video. So the video was like, imeshutiwa na simu hivi. That is 2013, wivyo yano, nafuzi ya emothi bando. Ya hivando, zono hitha waka, nishuwa nogei kwa machine, nisui ya kamba TV wezo riti. Wailo lea. Ha hiti ya buzi studio wale hapa biumete. Wale ya buzi studio na wawa hiti. Haini demu hawa. Wale ya newa bambira. Wale ya newa tamu wanja mausu. Na watu wa mekina. Nasi ya tele laba u. So mwana buzi hiku wenda next. Ano wa kwa mwa. Ya kwa mwa. Wana ina shuti wa wadi unge waeta wa Apple lipo. No wadi usu. Wayo in that duration ya 2013. Bado okie the same way. So maze, no gana ambo give up. Na give up where they are number of kaboda kiasi. Kwa ina show Uganda Kampala. Ya Jose Chameleone na Bobby Wine. Ya bidi nye nambo wakilisha mutao zunga izele. Weza uiliana. Nyele ina abika Uganda. Kwa u Kampala, town. Na njika langa anga kunye newe na abiko muzi. Nundu imu nungalarele. Nambio masomo kuu. Nambio biashara zia woku. Lakini nasoma game oneza. Yune zio zio kaingi later 2017. After 4 years. Wino waka yuku wakilisha ki mudembo nambia na binadamu yuna vika. Na umia wadi ulaito wa binadamu. Na shooti video. So, video ya nzio. Ya nzio ya make. Hiyo kitapata majanga mea quality matters. Quality matters. Quality matters in everything. Audio and video. And video, by the way. Yes. Ningu ndi zaiva na makai ba munao kethi andiri tutia chuma nda wakia wadi nga ambo wiki ya kumbila ni ukaema. Ukaema vio. Ukaema loku zo zukuma machine ni. Umila wili ya. Dokye na viko u na ina. Na wakale kesho pa imara daima bu. Pa imara daima stage pa bu. Imara. Nana wamo kukote na wandika biezi kapiro kuwele ya lae. Nina ambia. Yu ndo numesilame kulia. Kukote niyo ndiki ito biezi. Koko wawo. Nana wandika manamba ma Uganda kuwele ya yaani. I am. Yes. So na ambia kwe brand. In that way. But. Yoko ya vika challenge. Flanu unu endao shoot video nzio. Na ina endao kumela. Taani. Ni wadi wako wadha ukwe. Naenda anga tuwa KBC madha uke. No, tama kita na dhima kamba umeke chote. Katuwa citizen inga nenga jamaa kaisi umeko na ano ande serious. Na mchezo man. So, neziyo tan shop wezu na mwakote ni usu ni shuti video. Wate biyazala? Ni ate biyazala, nunuwe nenda kumek. Kwa kata jike nge umano we, muna ano nwe. Kitu chambe. Kitu chambe. Wambio tia walipu. Iye. Huko kuna wali roma na mbunzi na why it is studio na demu. Why it is studio na demu. Na wata. Mwokote ni. Na nduka. Na nduka. Na the law. Na yuwe ni ya yuwe. Na yuwe. Paipa wano wangina wanda unye mbunzi. Nunu nenda. Na wana umela traina mo. My make. Mwaka shoot video nziyo. Siyo ongo na my tumia screenshot. Ati sitha uge. It was jini. Mambo mseto. Sijui nini. So I was like no. Ila nate. Na ndiye na shoot ya video. Yeta wa. Usiwe mtoto. Nela na ndiye na tweet number ni anundo ya ingili 50 something 54 na ndiye na shoot video su na e video su ya makuma eh yani director Ezol likombea kunda vya story na radio video ah we yani aimbea the video su ati ati disk ni crash yani data ah Mwana ona zioga ingi down. Na mbiye ingi kwa mbiye ingi. Na yunu wese ni hustle. Mwana ona ni kukuna mjengo. Yunu ndo wa yonu ungi. Mjengo mbiye ungu wa na mjengo. Ni mane. Ndwe tukie zi ya ngutapie.
Tika dieka wiring. Kolo kuku you nina zinu mbingi nina so meye na so mede. Ubali niweze mazomo. Ubigira baba ideo. Rudi na kunduka. Aya rudi na ubira ubira moto mazomo. Ah okay. Ona mo goli ba neza. E goli yara. Mazomo ya ba. Mano da wa Steve mo ndoko mo ndoko. Ona ne mwezi. E goli na mazomo ya ba. Ya kiwango kiba yani okay primary na somi ye school itwa Mayoni primary Banana Island na umwa bauna ati Nduluko high school na nebona amini primary baita ando mondo na umwa hello mire ndoro raka kame ya mangalete okay ay ya enzo Ndugwa gwengo. Alafu video ya makuma. Video ya makuma juu ya ibidi ni manda ndongo hustle. Nundu nye ni style ni nasomere nini hair dressing. So na ambiyo ngangana na kutuwa tu maujuzi tuwa nesi. Nungu wethi ya nina ibandu mbane ka 1, 2, 3. And raya ndethe ya nezo kushuti o video. Nangangana ona maisha. Todo lika na performance naenda kilabu kimona ndia cheto wa plan B. Na ndede kwa ndede kwa lodging ya jamaa fulani wa lodge ya wadi wake na lodge ya utuko so nye na one of MCs ambia come and perform ibinda yu ambithi MC yu ambithi ite ndi lodge nini club nini si club supermarket yeta wa grab it go so na perform ye wadi usue usue mtoto ibinda zuzu so wadi ya Nundu yenziane ne apinga nduwa ndu mendo kuni. Mbona? Pano wa uwenene. Nupufu ambezi hiye. Ambia, when they come, plan B tukuna loji ya msani fulani, come and you perform. Nakunye wadhi usuwe, ya yaani, na ya detention. Wamadele mnyamana? Na ya detention. Nundu mewe flavor ningi tofauti. Na kwanzo pewe, na ini naba tuwa kuperform. Ninye nezio newa, ni wa mwiso kuperform. So, na perform ye na perform ma club where they are become like everybody kaviru ha ona yes ano ya ne kadi meju sando di ma where ya ni kaviru gina ma bonza ma makumo ya ma kon ma ole ya o ma lika kunte ne ko kitetwe ka o ko kuma no from there you want na take ye thing serious nunu na gitio bidwa na kwilo na buna na uma wene nuka Now from there na become very serious. Ngiaina kindo. Ngiaina. Ngiaina mbesa. Anyway, ngiaina mbesa nundu ayo hustler. Na kwa u kuma boyo na KPT na namana think can work. No ka na style ile. New style from Kambalan. Kaviro gudaba Kambalan. So that was now everybody is like Wow, this is a new style. Yes. Oh, Zarina, lava Zimbia Zarina, unabadilika daily ni kama saa. Oh, ange. Hey, kutanga tanga. So when I come with that, then I now shoot a video myself. And the song was all over in status. Kwama status za wase, nini. Ndiye zika nano nine kikamba. Nunu ndia inatunga wadhi wa kikamba. Then ikafika place, ikabidi sasa niingie nini studio ni record hiyo wendo wangu. Nelana record hiyo wendo wangu? Nyo wendo wangu wadhi kila wangu. Nagwire na Mazda Mula kidogo lakini. Aha. Nagwire na gospel. Mm-hmm. So hiyo jani yako ni jani ingine entertaining zani. Uweze, wangweza na wateza yake lakini. Ewa wakita nje. Nama kone ya matumbe u paya ulikana imara daima u Kameki ya kachumbali ukele ya mewe teneza muno Mwema na hombe ya wae Mungu timboya Mwana wendo asoma ya mwembe Mwudu zimbona mwano aile ula mwana wini ula wajutinda Mbeki ya wendo wangu wendete muno mama Hei mewe Kwa za mkone ya wazimama na njimwe mwule uile kwa hile kwa hile kwa hile kwa hile Akita chemi kama mbaka hile ya mwende Niwe waneza kuona kipetike mwake imboya Tungolo na nekezi ya etenda kitali Hali mwazigali honde malangi lotu Rule wete yukeza kuona kichukimbezo weke nembao na iwe mwana weze kwigamba Weke labu wewe akijeta mwana akingangi Mami wakwa nye mwendete wendo wago ma
Gwendete Gwengele kanyongo endete Kilumi wame mama Kela tuwe njone kakundu nieno mama Kela tika amba tini Otujue la niwa kile gati Otujue Nelo andituta na kumbi Hela manongada ye Uwe na manager wako As in manager stroke Supporter wa Kifalme Music Nice Embe ya kabiru na otujue Choma ete hiko labo metuki Studio huu nikuwa ajetele Maneni mesele na ina Mba jisi ya design isu Lakini na kosiyo monoro na wako na wako labo Nene mobiu No, Go land of Museveni, you don't know Gumi. Ni elo di gue yo. But kuku kwa ganit. Kwa ganit angala. Ganit muno kuku itu di galika. Ni second home. That's home. Kan di siapa kuah WhatsApp. Kemarin mandi yo Angolia. Balik agak. Ni wajan orang yang baju. That was on 17th. No honeymoon. Don't worry, it's live. Yes. Thank you. Tuned from Mazeras nita wa chalo kama zumba sandi sana chalo kana mitambo ni sana what about the new song wa kwitu what inspired that composition no is in one of the best songs ever yes wa kwitu in fact wa kwitu ni just dedication to one of and wala mamusi with ya nuthi andu bala hapo mauza sia mundu na andu wala mamusi nesa ala mamona e kamwana kanini ate kiite sia to the school azuma kinaza kidume a me kiite mugu ki kala mamona ai doja maka andu asuni mo with ya onoka makeza kuwa success ya ku onemu mama baba vina bijo kubili ma believe ya kana no you can never that ndamu da amboya ana mukune simu na amboya ai No, kan kuasa pun gaya dini ni uyang. Ambil uyang kuasa nu kambel orang. Ada dek. Ada dek. Cuma ni uzi nak. Ia wangal. Eh yes. Kan ada lah map. Ada map gupi. Asuna anu ala wedi ya. Ada map. Ini nama. Ini nang uyang kan. Uyang kan. Ada ina ya uyang. Ah. Besi kan awak ni nak sin dek lor. Nak sin dek lor. Anak aku nak main mendor. Nak sin dek lor. Oh, nak main nak main dek lor. So the song was just. From my background, mali nimezaliwa. Pauni siya itopeto wa mayuni. Mayuni. Na kwa tiye challenge, kinende mununundu after my parents died. Tuwa tiwe na bro wako ita wa. Are you an orphan? Yes, total orphan. But mundu wabi, jami yake iti. Eba, mundu ume. Ya, kwa zahima wema. Wezi ya, yu na yu mundu usi, better kuliko. Andu wangyo na mena. Yes, from experience, your life and all that. He's a man. Thank you. Aina mambo. Aini maisha tu, maisha. So, mazee challenge zangu za kitambu noje ni kalaangezo lili kana usindulila nesila gona hai challenge kinene. That's why your inspiration it come. So, Mungu alinitoa mbali. Why don't I sing a song to say, to tell people this is wrong what you are doing. Azunguma, exactly. I never despise a number beginning. Yes. Ngupi wa lina. Wait, I want to never despise an
Nengo release wadi ya wajumu wani. Ya.
Kuhu ziki tekuka. Ni wa moyo andola. Moyo andola. So any probably next weekend ni tadi release wadi. Ule kinugula cha chamando no kulia mashambiki makwa all over Kenya. All over Kenya. All over Kenya. Malike YouTube. Yes. Mambe ega kinugula wa subscription. Alafu kinugula inge ututi wa choma. Undi ziando we. Isi ito ye agaviro. Tika laka odima. Tika laka odima. Ibe unukande. Kata odima. Nuzi ka odima kezo ana L. Yuka kezo ana R. R. Kabiru. Yes. Ti lo, ti kaviro. Ni kaviro. Kaviro. Fai ungeweta huu dunia ni. Duga mwini. Nuhinye ni nyoka. Labda hui zaidi na yumana yewa angeyo. Labda wala angemeku kaitina wako afranye yu. Yes, kaviro junior. Yes. Anikimu subscription weti na ngengele. Na subscription hitha hae valid wa minua watch for a minute and above. Kunduka hui subscribe na leo watch. So, but isu siya kwa siyo ndesi yewa hui YouTube. Siate ya niye, vahuzi yonde. Pewe ndawa uwe, pewe kitu, pewe siwe mtoto, pewe Zarina. Pewe Zarina, pewe nawe, pewe. Bati ni mbige. Bati ni mbige. Na inge siyo gete, si tumete, si parade. So, one thing I want to promise my fans that, yes. Is that I will never disappoint. You will never disappoint? Yes, I will give them. The best. The vibe they need. The vibe they need. Na kwa tujia chuma ndika, mwa tujika, kileze ziumela. Nayo, nayo. Yes. And nisa kwenye kumwe ya kamba we are almost 86 million. Uh-huh. Around 10. Kuna mamaka na simu nengi sa kwa mdaki mani million together. And there is a kona mwakambo pikite million subscribers. Kiundi kiyo mbengi sa, but the world is going to the YouTube. World iko YouTube. Pek, kwenye kumwe nisite kwika research ngona. Anu ingi ni mezi kuwochi lakini maezi usubscribe. Maezi jui kita wa subscribe ni jau. Nondo wa ina views 30,000. Subscribers 4,000. Yes, why? Why are you doing that? Watch and subscribe. To subscribe is free. Is free. Only that. Kwanza yona kuwochi ku. Kutu meabando zi. Yes. Ku subscribe ni mana vyo kabisa. Nundu mana kundu mea friendly request tika leti emwe. Ni tafadhali kama kawaida. Roger Mutunga asante sana. Unaguma kiziwa mbea. Hochi. Steve Mwanda Mnolongo asante sana. Winston Kiyo asante. Ningi metuwa tu bangiri kwa lakabani kwa bangiri. Yeah, okay. Kwa lakabani kwa lakabani kwa lakabani. Winston Kiyo asante. Winston Kiyo asante. From 2. Mm-hmm. Minuna ina Kenny Biso. Yeah. Nagina nye yuna wapika kwa uwe rena wakina teka wa mbenga. But still the vibe is. We are wonderful for the young generation. Mm-hmm. Everybody is great for the nation. Kila siku tukiso mandeli nation. Hey. We are wonderful for the kingdom of nation. Yani tuisanga. Tunawanda watu kairu wa nation. Nice. Becoming a Jabba nation. That vibe is very nice. Mugunga. Jabba nation. Wanahanza kuwa Jabba nation. Ningala mungucha kwa lango bayu pressure. Muna? Mungucha mungucha ya Facebook, Twitter. YouTube uta minuwa matanga with you and nike BSBIEZ space KAVIRU BS Kaviru. Kaviru. No, wasaji ni kuka no wasaji. Wendo wa kuka na wapitu by BS. Hele kuka direct. Hizu hele kukwete ya direct. So, kitu chambe, wedo nwendete wadi wa artist. Artist. Make sure ni wamu supporti. Support. Nundu cha uo kusema ukweli. Ma artist ima inge magive up nundu wako sa support. Na yu support yu mwea mbila hapa, pute kwa hazi yako subscribe hu. Na kitu cha keli, nwezo wadi wakwendezi, iki osikiza tiyo. Kia sikiza tiyo. Mwiki yo. Hape sikiza tiyo. Mwiki yo sikiza tiyo. Hape sikiza tiyo. Wanze kani mataibi yeba. Sikiza tiyo. Kani mataibi yeba Facebook like. Kwa ni meja wako meja. Sikiza tiyo. So. Chucho kitu kila cha maana muno kisikiza. Sasa kani wandete nyagu wa keko niya kwa jikuwa keko. Wendete wendo wangu mama. Na nyagu niyo kwa breshe. In fact, wazi zinda waya breshe. Wazi zinda waya breshe. Ekani mine point yesu. Ito umana yunga sikiza tiyo niwa yu. So, I'm trying to say this. Make sure artist yosu niwa mweke ya. Mweke ya sikiza tiyo ni. Lake, with the at least no support. Nijona ma artist mainge maleza ku give up. Nuru meona nizila mtani kila mundu kaviru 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 kaviru. Yengu wala wazitwezi. Na kuniye gospel. Aha. Na no mbaka ni ilana izi ina mbanga ni wano wani ito. Sina kulia kwa kweli. Mwendo mbea ndo ame kwa Yezu wa Kristo wa. Na yezu ya kutia chumena. Nuru uyupita mtani kila mundu nukwisi. You are famous but. Nuru nilila kwa zini wana.
ila de wanye ndi unzazo chumona ona mbikinile mwese nezanyi na miambele jengo magwanda ndi mumile keza kwa kaja ijangele na satani ngona ni mule na kumaketo jesuzu maija menga titangwazo na kumabunga eka nzazo nivo ndi nga mwaza yesu kumba natangi wa ini mani natangi iwe Yes. Mimi nashukuru sana mani kutokea. Na mimi nashukuru pia kwa kutokea hapa Kamba TV. Wamekuwa kizumbua. Mwezi ile binti ambaye wewe you are the biggest artist we have in Kamba Land. Thank you. Hata na Banana Island. Kamba Island. Ni wewe tu hakuna mwingine. Thank you. Mimi nafurahia sana kwa sababu pia hiyo support na I feel. Eh. Yeah. Yeah. Anytime napita mtaani nasikia watu wakicheza muziki yangu na hawajui kama ni mimi. I'm very happy. Good. We see? That's good. Agaba ni mwende na kwa tamaa ni moko. Anenge bias gabiru no no kwenda yule mtu tuwacheza Zarina. Oh Zarina sawa. Eh Zarina tuwacheza Zarina. Anenge ndo baya mazana nenge nyindi na pressure na ngo ndoka mmoja sawa mwe bayi. Bayi bando bena dena. Bayi bando bena dena tuwa. Tendi na Zarina na kuma bu muende anokwata ni na rege mazano kwa kama kawaida kwa mwanda wa sawa mwe ngwata ni na siuki ya maogona. Anenge ti bias gabiru na umi tepetambo ni mwene cho. Au ndika ni nasa kuyasikiza tu ni baya wendo wa wewe wale nipata ngo. Wande kidendo sikiza weke space wande 637116. No send to 111. Kana naomba kwenye simu 0702963663. In that time kwa mimi naye wasikiza huko ambao uko binenge mweza kwa yanga. Wewe ni sio hesabu ila kwa tuenda. Ninge hapo wadi ni mgeni next week na ndake hesabu on disappoint. Ngake tawo kwenda. Na hapo ndio tuchema mwa wale mnyoro kwa basi ni kwa dhati kauma. Ngedhani na kama uko ninga kwete yako ba ondo mgeza moke. Ina mimi ndio mnyamba leni na liganga. Ni mwaka. Ndio ndio bando bange bani muwe na ma. Ninge mimi na ubona. Tiyo sakona, tuelegele kula mundu wapa wa kwa tuka. Ibinde siya tukona na inge wa tanda tu mdeni wa Kamba TV sana sana siya tuka sato. Pina moza ni unge ina mita badi wa randa tuka kuwajia moremu. Unetano lawa kwa nira kwa numba. Ndiku weka mana. Ikala Kamba TV baka zuki ya mawazo kwa mandiyono kwa atini ono kwa ikala. Ina mita bye bye Zarina alafu after hiyo madhano. Karawi na nandelo ziyo wele. Baya nuka. Kote watu. Baya nuka. Pema magai magwa hithi hai. Ui wakote. Wili ya ni mwambe mambagire mambiti ya ziambazi kuhuma letiyo ni marini nini na ingipyo na njizo maweta mwende ni wera just few wala meme kwa pia mwende wala ratia eno menero wala na ya mwaku taja wala na ya mwaku taja mandangu tambu ite mundoki zaidi so Catherine mwende uwe pala uwe I feel your support Nixon Imoli, Benjamin Kengali Joseph Siuki, my brother and Dominic Matata. Na ingivyo. Gatua maweta, yuni weta nginao nea oke. In the media houses. Yes. You have been. Ni, akana na wano ni trago manambe. Eh. Nisi ya peona kumali yu nyeneyo diya juma. Yani mutanga, azizu kana presenter, zinu wa dede in the limelight. Yes. Ulo atambu yu kabisa. In the media. In the media house. Egani wete jamaa mwe dogo lani mwe maisha ni mangwa uito Master Mulai. Master Mulai kageza tima wewe watoto aguizi we. I'm happy for that guy because he's one of my guy mwenye alini support just
free. For free. Just for free. Ona mbea mbeo ni zabori. Nda mbisi ya kitiyo mbona state azine siyano. Ehende mwenye ene yu unabe one thing about the same guy. He's the same guy. Lo mani yo tuti. Kila mwenye wezi lagini yo tuti. Kuki lo. So, I'm very happy for that guy because respect. Live long. God bless you and your family and everything. Yani, let the favor of the Lord follow you. Follow you wherever you go. Because he's one of he's in my management now. So I thank Sina cha kusema. Respect. Respect you sana. Ana mbaka tewa hala. Wewe wao mali na hili wende na kuma aliangidiwa. Ni go. Yes. Ina vita mzee za kama tiki tiwa na sana madhano kana kitu ambako atakaa basic kitu keta wazarina. Kwa kuna mistari kidogo tuondoke. Watoto tumejaliwa eti wanalala ja umelewa. Mara mama kulalama dume wanalala kwangu salama. Kuliko mimi zari na najinyima everything tuwe salama. Tuna zina sende. Tolina kisanyo karuganda. Kuangala. Nagana ti mama. So we just been so bad to pack a zari na mazela mwazezo wakambati. Vito na nga wata mta. Tuneta watu tia chuma nga yamwe kenesa. Respect.